Kwa kweli mimi nachoona ni kweli Senegal siku ile walifanya makosa na Mwenyezi Mungu akawasaidia wakarudi kuendelea na mchezo, lakini light wangeacha kurudi na wakaondoka moja kwa moja, wangepata adhabu ambayo ni kubwa sana. Kwenye sheria za FIFA kuna kitu kinaitwa ungentleman behavior, au kwa lugha nzuri ya Kiswahili kutia aibu mchezo wa mpira wa miguu. Kile wa Senegali walitia aibu mchezo wa mpira wa miguu. Katika football masuala ya kugoma hayaruhusiwi hata kidogo. Lakini maswali yanaibuka mengi sana. Mojawapo ni kwamba hata kama walikuwa wamegomea mchezo, lakini mwamuzi alisubiri uwanjani na baadaye wakarudi akaruhusu mchezo uendelee. Kwa maana nakwambia kitendo kile cha kusimamisha muda wote ule na kuweka taharuki, hasa ukizingatia viongozi wakuu wa mchezo walikuweko pale. Ndio maana nazidi kurudia Omari kukwambia kwamba bahati Mungu aliokoa wakarudi uwanjani kucheza, lakini otherwise ingewagharimu, wangejuta kuzaliwa. Kwa kosa lolote lile la kususia, wale kweli walirudi uwanjani, lakini tayari walishaweka taharuki. Lakini sioni sababu yoyote kwa nini ilikuwa Morocco wapewe tena ushindi. Hiyo kafu wameamua wao wenyewe. Nimejaribu kuperuzi kanuni, sioni mahali popote ambapo panaposema mtu akigomea alafu aendelee na mchezo ananyang'anya ubingwa. Siaiona hiyo. Ninajua tu akigoma moja kwa moja adhabu yake kali, na ndio maana ninaelewa, nimefuatilia wa Senegal watakwenda CAF, kule watakwenda kupata haki yao, na hakika na vile vile ile kuna haki ya kusikiliza upande wa pili, watajitetea na wao. Sawa, lakini kuna kingine ambacho bado kinajadiliwa, ya kwamba kama Morocco walikata rufaa kulalamikia hayo ambayo yamejitokeza, rufaa hii lakini imekuwa kimya, manake haikusikika popote. Lakini utaratibu ukoje kama ni rufaa inakatwa, timu fulani inalalamikia timu nyingine, hiyo timu nyingine inayolalamikiwa lazima ipate taarifa? Haya mambo ya kukimbilia kwenye vyombo vya habari, haya kila mtu anaongea, ni hapa Tanzania ndio mmezoea. Au wenzetu hawana utaratibu huo. Ni vyombo vinavyohusika vinashughulika. Kwa hiyo wewe unasikia chuma tu kimetoka, mtu kafungiwa, mtu kapewa adhabu hii na nini basi. Lakini utaratibu ni kwamba lazima anayelalamikiwa apate taarifa. Of course alipata taarifa. Alipata taarifa na lazima atakuwa amejitetea. Hawezi kuhukumiwa bila kujitetea. Sawa. Tumezoea kuona maamuzi ya uwanjani huwa yanabaki kama yalivyo na adhabu huwa zinatoka tu katika upande mwingine, lakini maamuzi yanasimama vile vile. Hii imekuwa tofauti kidogo. Omari, hii ilikuwa tofauti. Hii ilikuwa ni finali, kuna head of state, na kama ulifuatilia yule head of state aliyekuwa pale, kiongozi wa nchi, hata alipotaka akabidhi kikombe kwa Senegal alikataa, kama ulifuatilia vizuri siku ile. Ndio. Kwa hiyo kulikuwa na embarrassment imetokea. Rais wa FIFA alikuwepo, kafu. Lazima uelewe tofauti na hapa kwetu Tanzania, wenye mpira wao wa Afrika ni kafu. Sio lazima wakuridhishe wewe, wanajiridhisha wao. Maana kuna kipengele kimoja kwamba the executive committee of CAF au executive committee of FIFA, their decision mara nyingi inakuwa final unless unakwenda CAF. Bas. FM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania. FM